Hello guys, leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo nakwenda kukuonyesha kitu kizuri. Kama utakifata basi kinaweza kukusaidia walau kwa 80%. Nasema 80% kwa sababu katika football hakuna 100%. Yes, 100% inaweza ikawa labda kwa wachezaji performance ya mmoja. Wachezaji kadhaa wanaweza akafika kiwango chao kwa 100%, lakini sio kwa game nzima. Kuwa na matokeo ya 100% inakuwa ni uongo. Sasa kitu pekee ambacho nitakwenda kukuonyesha hapa, kuna namna ambayo unaweza ukatafuta odds za aina fulani ukazipata, aina tu fulani za odds kubwa, odds ambazo ukipata game zako walau hata game 3, game 4 unapata odds za kutosha tu ambazo huwezi ukakosa ndani ya wiki nzima. Hapana, katika siku 2 au 3 utapata. Kwa hiyo katika siku 2 au 3 utakazopata, manake itakufanya wewe upige hatua, lakini kwa kufuata hii kanuni. Kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii, ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification popote nitakapoweka video, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Moja kwa moja tuende hapo. Kwa wale ambao wageni na app ya Sportbet, nataka ujue hatua hizi. Kwanza nitakuja eneo hili linaloitwa sports. Halafu nitakuja kuchagua today games ambayo ni hii. Kama wewe ukitaka kuchagua all football ambao kuna game 1103 is up to you. For me today I'm choosing this 88 matches, okay? Kwa hiyo nachagua hizi today games kwa sababu nahitaji za leo tupu. Okay, kama tunavyoona hapo, baada ya kuwepo kwa hizi game hapa, manake hizi ni za leo, hizi unazoziona hapo. Lakini kitu pekee ambacho nataka nikuelekeze hapa guys, kwanza uje kwenye hili eneo 2+, uwashe hii button hii button uiwashe. Hii ina maana ya tuned up, sawa Halafu kisha iwasha, utaona game zote ambazo zimeshapewa ruksa ya kuweza kutabiliwa tuned up, utaziona hapa. Kama unavyoziona hizi zote zimepewa ruksa. Lakini pia hapa kuna kitu nikuelekeze guys, hapa sio pa kukulupuka. Ukishaona hizi sio pa kukulupuka kwa sababu knowledge kubwa, kwa sababu udanganyifu wa market unakuwa ni mkubwa sana, sababu wanatarajia wafanikiwe wao na sio sisi. Kwa hiyo moja kwa moja unatakiwa uelewe hicho kitu. Sorry for the noise guys, because I have I'm not private room. Kwa hiyo niko eneo ambalo kidogo utazisikia sauti fulani, lakini don't care about that. Hapa mimi nakwenda kutengeneza kama mfano wa ticket, lakini hiyo ticket ndiyo tutakwenda kuitumia leo hii na tuweze kuona nini matokeo yake. Kwanza nitachukua hii, halafu nitakuja kuichukua hii. Usichukue odd ya chini ya 150. Chini ya 150 hiyo odd usichukue kwenye tuned up, usichukue itakugharimu. Na usichukue odd ambayo ipo kwenye sitofahamu. Kuna odd ambazo zinakuwa zipo eneo ambalo halieleweki odd zake. Sasa nitakuonyesha pia mfano. Hapa kuna manama. Ngoja niangalie nini nitafanya hapa. Ngoja nitazame hii. Ngoja niangalie hii. Ngoja niangalie hii.
Okay, hapa nimechagua game 5 na nimepata hii hapa. Nimepata hii hapa odd 24 kwa game 5. Lakini katika hizi game 5 sitaachia hapo, nitakwenda kuedit tena. Kwa hiyo nitakapokupa kodi, nitakupa kodi ambazo zimeshakuwa edited tayari, sawa Sasa na kwendaje kuedit? Twende moja kwa moja tukaedit. Hapa tumeshafanya chaguo letu ya game ambazo tunazihitaji. Na hizi zote ziko 5, zipo katika mfumo wa Tunatoa. Sasa hapa ninakwenda kutazama kwanza game hii ya kwanza ambayo ni Valencia na Las Palmas. Nikatazame nione hii game ikoje. Ukishaigusa hiyo game inakwenda kufunguka kama hivi. Imefunguka. Nitakuja hili eneo la comments. Hii comments tunakwenda kutazama nini? Kwenye comment tunakwenda kutazama idea mbalimbali kulingana na hii game, watu wanaizungumziaje hii game ya Valencia na Las Palmas. Alafu tulinganishe na chaguo ambalo sisi tumelichagua. Je, linaweza likatupa manufaa au linaweza lisitupe manufaa? Kwa hiyo nagusa hapo. Kama unavyoona hapo, hii inaonyesha kwamba kwa 50% watu wamechagua nyumbani ashinde. Sawa Kwa 50% wamechagua nyumbani ashinde. Tunaona hapa kuna ambao wanazungumza kwamba 2-0 stake high. Umeona hiyo game? Au wameweka GG. Hapa kila mtu anatoa maoni yake hapa. Anatoa maoni yake kama unavyoona hapa. Wengine pia ambao hawakutakii mema na pesa zako huwa wanajaribu kukuita hapa kwenye site zao ili wakakupige kisawa sawa. Wapo wanaozungumzia sare kama unavyoona hapo, wanazungumzia sare, draw, yes, home win kama hivyo unavyoona. Lakini tunavodili sisi tunadili na hizi percentage hapa. Hii percentage hapa mimi hainibariki kuweza kuchukua ushindi wa moja kwa moja au tunda hapo. Manake either ashinde au asishinde. Kwa hiyo unaweza ukaconvert hii kwenye 1x, inakuwa vizuri sana. Lakini kwa mimi game na kwenda kuedit natoa. Kwa nini natoa? Nina sababu zangu za kimsingi, kwa sababu sihitaji kuweka 1x kwenye mkeka wangu. Hilo natakiwa uelewe. Hapo pia hata niangalie game nyingine na kuonyesha sasa ipi ambayo inastahili. Tuje kwenye choice, tuje kwenye Partizan, Novi Puzzle na Partizan hawa. Tutazame nini kimewekwa huku na kwenda kwenye comments nione. Yes, hii imenipa ruksa kwa sababu wengi wameichagua away ashinde. Asilimia yake ni 72. Kwa hiyo mawazo ya watu wengi huwa mara nyingi ndo yanafuatwa sana. Tunaona hapa ameweka CS 31. Kwa hiyo wewe ameandika 100% alafu fire. Yes, ni mawazo yao na prediction zao. Uwezi jua ametumia kanuni gani. Inawezekana ikawa kweli ikatoa hivyo au isitoe 31. Sawa? Mwingine katoa mawazo yake, if you have a funds stake draw, kama tunayoona hapa. Anasema kama una kiasi cha kustake nenda ka stake draw. Yes, kila mtu ana maoni yake. Lakini mimi tunakwenda kufuata hii maoni ambayo yamezungumza in general kwa ushindi wa kawaida. 72. Kwa hiyo ukiona imeanzia 60, basi hiyo ina ruksa kwenda kuiacha Tunatoa kama ilivyo. Tunatoa maana yake hata kipata goli moja kwako wewe inakuwa vizuri. Japokuwa ikipatikana goli 2 za mapema zaidi kwa first half, tayari wao wanakupa wewe opportunity
ya kutiki mkeka wako mapema kabla ya mechi kuisha. Ndiyo maana yake. Sasa mimi tayari nimeshatoa hiyo nani hapa. Sasa kwa sababu mmeshaelewa, niruhusu sasa niweze kuedit haraka haraka ili niwape kodi. Hapa kuna Poil ya Dera, Makabi Netanya. Yes, twende kwenye comment. Tunaona kuna 57, maana yake hii kwenda kuiedit na itoa. Bali hiyo ningeweza kuiweka double chance, inawezekana. Lakini twende kwenye alert sauti. Twende kwenye comment. Ina 69%. Yes, hiyo ni nzuri na nayo mawazo mengi wamesema kwamba huyu ana uwezo wa kushinda, na mimi nimeweka tunda hapo kwamba hata kipatikana goli moja bila kishinda sio mbaya. Twende kwenye Palace ambaye wako na Troyes. Okay, hata tuangalie kwenye comment. Yes, ina 70%, maana yake tayari hii inanipa ruksa ya kuweza kuiacha tu kama hivi ilivyo. Nadhani hapa game sasa nimezipata game 3 na odi 3. Odi 7. Kwa hizi odi 7 nina imani ni odi nzuri ambazo zinakwenda kufanikiwa hizi. Yes, hii prediction naweza nikaiwekea 80% kwa ushindi. Kwa sababu sio 100% kwa sababu game bado hazijachezwa. Kwa hiyo hapa nakuja kwenye booking, nakupa booking code ambayo ni hii hapa. Yes, 9C5DA28. Hii booking code uitumie, itakusaidia. Jaribu uone matokeo yake yatakueje. Okay? Kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, wewe uwe wa kwanza kuweza kuipata. Thank you.